Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako mchana hii ya leo. Ninamleta Harmonize, ninamleta Rajabu mbele zako. Mimi pamoja na Rajabu tumekutanisha vipawa vyetu ambavyo wewe Mungu ndio umetupa sisi. Hakuna mwanadamu yeyote aliyetupa vipawa hivi isipokuwa ni wewe Mungu ndio umetupa. Na sisi Mungu tunakuja mbele zako kwa shukurani sana, kwa sababu wewe Mungu unavyofanya sio kama wanadamu wanavyofanya kabisa. Na mawazo yako Mungu yako juu, sio kama wanadamu wanavyowaza. Na sisi tumeamua kutumia vipawa vyetu ulivyotupatia kwa ajili ya kukutukuza wewe Mungu wetu. Na mkabidhi Rajabu mbele zako, na mkabidhi mikononi mwako. Rajabu na kuweka wakfu mbele za Mungu. Mungu akakutendee mema. Mungu akakufanye kuwa nyota. Amen. Ukang'ae sana. Amen. Kila adui atakayesimama mbele yako akapigwe. Neno la Mungu limesema watachimba shimo ili udumbukie, watadumbukia wao. Amen.